Hey yo guys, ni Esra Nation, welcome back to another video. So in today's video, nitauliza wase wana prefer wasani wa gani katikati ya Buruklyn Boyz na Wakadinali. Hello, ni aje? Like nikuafanya interview, unajua artist wanaitwa Wakadinali? Ama Buruklyn Boyz, ndio? Unajua the two. So watu wanafanya drill, kwa nataka kujua katikati ya wawili unachagua nani? Wakadinali. Wakadinali, mbona Wakadinali na si Buruklyn Boyz? Don't know, they are cool. They are cool? Yeah. Do you know any song by Wakadinali? Yo guys, saseni leo niko nafanya interview nitataka kujua katikati ya Buruklyn Boyz na Wakadinali mnatambua kina nani? Wakadinali na wengine? Na Buruklyn Boyz. Unatambua Wakadinali? Unatambua kina nani? Wakadinali. Wakadinali mwanzo. Wakadinali. Hakuna mtu wa Buruklyn Boyz hapa hii. Hata si ni sisi tu huko lakini sasa wewe pia huko. Ama ulikuwa unataka kuchagua Buruklyn Boyz ukasikia ama chagua Wakadinali? Zi. Sasa hii ni mtu wa Buru. Ah, wewe ni mtu wa Buru. Na venye wanavaa. Lakini ngoma napenda Wakadinali. Basi unajua ngoma yote moja ya Wakadinali. Yaani sasa hii ni napenda Chief Gwedhe. Yeah, unajua moja. Ama unatambua jua na watambua. Eh hiyo hiyo. Unajua moja wa Kadinali. Mimi. Yaani sana yeye. T-shirt. Okay. Basi you guys have a great day boss. Thank you for your time. Excuse sasa. Niko fanya interview. Mnajua sana kutoka Kadinali kama Buruklyn Boyz like they are Kenyan artists. Eh. Yaani niko nataka kujua katikati ya Buruklyn Boyz na Kadinali. Mnatambua kina nani? Between the two wa Kadinali. Wakadinali. Like so mnajua ngoma yote Wakadinali ama kuna reason ya mmechagua Wakadinali? Yeah, tunajua. Ngoma moja unaweza imba au unasema a song with name title? Title. Unajua title? Amjui but ni mafano Wakadinali. Sawa mzee, shout out Wakadinali. More of a great day. Hey, excuse bro, ni aje? Ole kunafanya public interview uko nataka kujua katikati unajua song ya Buruklyn Boyz? Wakadinali. Like they are Kenyan artists. Sawa kwetu. Hiyo ni aje bro? Like niko tunafanya interview tulikuwa tunataka kujua katikati ya Wakadinali na Buruklyn Boyz. Yeah, they are Kenyan artists wanafanya drill. Una prefer gani katikati yao hiyo? Wakadinali. Wakadinali. Yeah. Mbona si Buruklyn Boyz? Sana sio. Alafu unajua ngoma moja nini ya Wakadinali? Nini ya song name ya Wakadinali yoyote? Eh. Yeah. What is this people? Ah, fashion fashion. Hiyo la hiyo. Wazi wazi. Kuna daipo. Yo ma bro ni aje? Like nafanya story ya music am. Ni nafanya public interview a quick one. Nilikuwa nataka kujua mnajua sana inaitwa Buruklyn Boyz na Wakadinali. Mnatambua gani katikati yao wewe? Wenye mtachuza. Buruklyn. Na wewe unatambua nani? Mimi najua Wakadinali. Wakadinali. Wewe mbona umechagua Buruklyn? Like kama unajua ngoma yao moja. Eh lakini usiniambie nyimbo lakini. Ah wimbi unaweza sema hadi title like title. Nice. Title peke yake. Gani? Nairobi, unajua Nairobi? Kuna Nairobi, unajua gani ya Wakadinali? Kuna have with those people. Lakini unapenda unapenda flow yao, si ndio? Tafukai. Sawa man, appreciate time yenu. Sasa hivi mnaenda mnafanya safi ya hiyo ni gitamu. Eh unaweza pitia shopping. Shopping. Unajua hadi mimi simsi wake hiyo but tunaweza piti hapo hiyo. Kuna daipo. Bagana. Yo bro ni aje? Yo nilikuwa nafanya interview katikati. Unajua artist anaitwa Wakadinali? Oh, alikuwa na call. Yo excuse me ladies. Saseni. Leo nilikuwa nafanya interview nilikuwa nataka kujua katikati ya Buruklyn Boyz na Wakadinali. Mnawajua? Like they are Kenyan artists. Buruklyn Boyz na Wakadinali mnawajua? Like nilikuwa nataka kujua mna prefer kina nani katikati yao wawili? Mimi maybe Wakadinali. Unajua Wakadinali? Unajua ngoma moja ya Wakadinali? Eh. Gani? Yeah, I do. Bro, ina kali kadi yako anajua. Katikati ya Wakadinali na Buruklyn Boyz, ni guys mna prefer kina nani? Si mnajua ase like artist. Ah? Sasa you guys have a great day. Alafu unajua uzuri yangu mwa Wakadinali. Kenya wanaimba ni safu na relate like
wana mention places kulikuwa na crime hapo. Hapo hakuna kitu una relate hapo. Una relate bro. Unless unaibiwa hapo ndipo uta relate. Zii like unajua hizo ma area like kwa kimention do ni ushaifika huko. Like na compare na nikisiza ngoma za majuu. Wakisema wamepigia mtu ngeta Kayole sana ni relate. Sinajua hiyo area iko close to me compared to nisikie ngoma kali Lil Dark akisema sauti za Chicago. Leo ni aje bro. Like leo nilikuwa nafanya contact kwa nauliza katikati ya Wakadinali na Buruklyn Boyz natambua kina nani. Unajua sana itwa nini Wakadinali? They are artists. Bro, namchana haja. Yo my boys ni aje mko fit? Leo nilikuwa nafanya interview nilikuwa nataka kujua katikati ya Wakadinali na Buruklyn Boyz mnachagua mnatambua kina nani? Unawajua? Wakadinali. Ama Buruklyn Boyz ni wasewa drill walimbanga. Unawajua? Kwa balance. Uko balance, unatambua wazi bro. Yo ma bro ni aje? Leo nilikuwa nafanya interview like nilikuwa nataka kujua mnajua artists wanaitwa Wakadinali na Buruklyn Boyz ndio? Amwaji? Oh sawa hapa great day. Yo rada wasiwajua aje hapa sasa man. Nashangaa. Mimi leo adepo kabisa. Mimi naona ngani better man. Kama msana ku approach na ku interview basi unasema tu dai bala kuoka wewe. But pia ni body language. Sasa unajua pia wezi blame tu. Wezi blame. Kwa mpata impromptu ndio? Plus akujui. Yeah, for real. Yeah. Kuna concern. Kunyonga. Kunyonga na nauliza story za Wakadinali bro, acha kufahamu. Kuna watu huko ndio kuna kimpia. Nani story za Wakadinali si hata story za siji what's your favorite set for the issue. Yo ma bro ni aje? Nilikuwa nataka kujua nafanya interview kwa nataka kujua katikati ya Wakadinali na Buruklyn Boyz. So, ile story ya kutoka kwa block ni Buruklyn, sio? Alafu kuna ile fulani inaitwa kwa cover art photo. Inaitwa ilikuwa inaitwa from Nairobi to from Buru to London kulikuwa na kai hiyo tushaona east mpaka London I think you know the latest sikoshwa sijakuwa nikifuatilia ni sawa east mpaka London au nitoje do hiyo kuna album iko na cover art poa I think wame combine hiyo aspect ya London hizo buses za green hizo double decker is going green za konga red safka hiyo. Halfway ni hii part ingine ya London, alafu halfway ni hiyo part ingine, maybe ni hii sama ni Buru. I'm about to go big. You know what I mean?